za saizi. Upo na Wilfred Matthew hapa, nikaona nitengeze video chap hapa kusema tu Blender3 imetoka imetoka masaa kadhaa yaliyopita, na itakuwa vizuri kama ukienda kwenye tovuti yao au jamaa, kama tukija hapa kwenye Chrome hapa nishafanya hivyo, ukija blender.org hapa utakuja kwenye page kama hii, utadownload hapo, afu kisha mwisho wa siku utabonyeza download Blender3 kwa hapo. Sasa ukishafanya hivyo, install kwenye PC yako, na ukisha install ifungue, itakuwa kama hivi. Haitakuwa exact kama hivi, maana mimi kuna vitu ambavyo nimefanya, kama unaona recent files zangu ziko hapa, lakini itakuwa hivi. Hii picha itakuwepo hapa na vitu kama hivyo. Na kitu cha kwanza yani tofauti ya kwanza kwenye hii copy ya Blender, naona hapa, naona interface imeboreshwa kidogo, imekuwa inavutia, ni hata kuiangalia inavutia kupita hata Blender 2.9 ambayo nilikuwa naitumia kabla ya hii. Kama nikiifungua hapa ili kuonyesha tu tofauti, angalia hii ni 2.93 ambayo nilikuwa naitumia, na angalia hii. Yani kwa chap tu hapo ukiangalia ipi inavutia zaidi, yani ipi inavutia macho yako zaidi. I think Blender3 hapa imetisha. Kwa hiyo ndio change ya kwanza niliyoiona nilivyo install tu Blender na kuifungua, nikaona jamani, mbona yani mbona hivi, mbona imependeza sana ise. Lakini hiyo ndio changes ya kwanza hapo niona, na kuna changes, na kuna changes zingine ambazo zipo hapa ambazo kwa sasa hivi kusema kweli siwezi ngazisema, manake paka niingie kwenye tovuti ya Blender Wiki nianza kuzisoma na vitu kama hivyo. Na point nzima ya hii video haikuwa kusema hizo feature mpya ni nini, lakini ilikuwa ni kujulisha tu au kusema tu Blender3 imetoka, na hii ni news kubwa sana kwa sasa hivi. I say kwamba tupo kwenye Blender3 sasa hivi. Kwa hiyo kama nilivyosema, ingia kwenye tovuti ya blender.org hapo, download copy yako hapo, install, afu tuanze kuitumia hii kitu. Na mimi nahisi itanipa niseme ni munkari ya kutengeneza tutorial, maana muda wote nilikuwa sijui nini cha kufanya, ni tutorial gani za kutengeneza, nilikuwa sina idea. Lakini kwa sababu I think Blender3 imetoka hapa, ninavyoiangalia hivi, yani natamani tu nifanye chochote. Kwa hiyo I think kutakuwa kuna tutorials ambazo zinakuja hapa jinsi ya kufanya vitu kadhaa, labda tutengeneza keyboard au laptop au unajua, I don't know, tutacheck yuko itakuwaje. Lakini hii ni bonge moja news sasa hivi. Na kwa hiyo point nzima hii video ilikuwa ni download hii kitu, tuanze kuitumia hapa, tuanze kufanya kazi, na tuanze kufanya kazi. Kwa hiyo paka baadaye, au labda kwenye kipindi kingine, kama labda wewe ni mtu mpya kwenye page yangu, itakuwa bomba kama ukisubscribe, manake ukilike video pia, ukicomment pia, zote hizo zinasaidia, kila kitu kinasaidia. Kwa hiyo karibu pia kama wewe ni mgeni na vitu kama hivyo, na natumaini tutakuwa wote kwenye safari hii na tutasaidiana kufika mbali. Kwa hiyo mpaka baadaye, au kwenye video nyingine tutakutana tena.